gonna give birth. Ambaye anakuwa anaitwa uaminifu. Trust. Gonna be called that trust. Sijua kama mnaelewa. Ina maana mahali hakuna upendo. That place that there's no love. Mahali hakuna imani. There's no faith. Mahali hakuna tumaini. And there's no hope. Hakuweze kuwa uaminifu. There's no trust. Kama unasikia ndoa zinaharibika, acha niende sasa. If you hear that the marriage is kama unasikia familia zinasambuka kabisa. If you are hearing that the families are just ni kwa sababu because unakosa kitu. There is kinaitwa uaminifu. There is no trust. Sijua kama unaelewa. I don't know if you can understand. Uaminifu. Trust. Mtu akiwa mwaminifu. And if somebody has trust, anakuwa na amani. Yeah. Apiga makofi Yesu Kristo. Amen. Leo nikichukua kadi yangu ya debit. If I can just get my debit card. Nikipatia Mercy hata kama si kumpa password atatoa pesa zangu. And if if he gave me that card I will take money. Anajua pin number yangu. I know the password. Moses. Moses. Anaijua. He knows the same password. Eka. My brother-in-law. Anaijua. They know my password. Ninawaamini hao watu. I trust them. Hata nisikie Moses amehama California anajua hawezi iba account ya. I don't it doesn't matter Moses has will go to California. Ukiwa na imani na mtu. If you have faith in somebody. Hata kama una hata nikiona Mercy huyu. If he has seen me. Anasimama na upanga hivi. He has stood with a panga knife. Najua anaenda kukata miti sio kunikata mimi. He's going to cut the trees, not to cut me. Lakini kuna mtu mwingine. There's another person. Akisimama na upanga. If they stood up with a panga knife. Hautapata usingizi. You are not going to sleep. Sindo kama mkaya. I don't know if you can understand this. Kwa hiyo imani inajenga peace of mind. The faith will build the peace of mind. Na inakupatia kitu inaitwa trust. And it will give you something that inakufanya kuwa stable. It will make you being comfortable. Yeah. Stable sijue ni kitu. Stable. Stable. Ni kitu gani mkiswahili? Stable papa. Ni utulivu. Yeah. Yani inakupatia kuwa mtulivu. It will make you to be stable. Na amani unajisikia amani. You will just feel peace. Simu yangu unaona hata hizi simu zangu. You see even unajua mtu akiokoka kuna kwa vitu. And you know if you are saved you will have things. Hawezi ona password huko kwa simu yangu. You will never see password. Tu ikiibiwa password itakatala simu isiibiwe. Can the password refuse you that the phone should not be stolen? Hata niwaambie, hata kama umeweka password. No matter what you have put. Wakiiba, if they take it, wataitumikisha tu. They will use it. Kama mtu anielewa. Kwa hiyo password, the password, inakupatia wasiwasi wewe mwenyewe. It just gives you the insecurity by kila wakati. Every time. Every time. Si jakataa. I have a refusal. Si mie pia niko na watoto. Look at me, I have children. Tangu nianze kununua masimu Marekani. Since I have phones in America. Siwekake password. I've never put the password. Mie nalala. Mke wangu akichukua naenda natembea naye huku tu labda yeye alalake mapema. My wife maybe will take the phone and start walking with it. Sijali tu, hakuna message mubaya. I don't even care because I don't have bad messages. Sina mwanamke mwingine. I don't have another wife. Siku iba vya mtu. I didn't steal something. Wasiwasi ya nini? Why should I be shaken? Sina kama mnaelewa. Napenda ya tufike ndani ya kuwa na amani ya roho. We need to reach to the point of having the peace of mind. Amani ya akili. The peace of knowledge. Sio simu inalia kwenye kuwa watu. It's not the phone has read whatever the people. Niliona movie moja hivi. I just saw a certain movie. Mtu anatake shower huko. Someone is taking shower. Simu inalia. The phone has read. Anatoka na mapofu na mateo. He's coming with all of this song. Hey, Baba. Hiyo. Ndani ya kiroho in the spiritual hakuna peace, hakuna amani ya roho. There's no peace. Kuna kitu kinaendelea ndani ya ile siku. There is something that is going on. So huu mwaka wa majengo, and now this year of constructing, tutajenga amani ya roho. We're gonna build
We're gonna build the peace of mind. Every person who has been saved, everything's of him, they're gonna be stable. Wameiba. They have stolen. Sio yeye. He's not him. Oh, fulani ameshikwa na mke wa mtu. And someone has been caught with somebody's wife. Mtu mwenyewe anaokoka anajua sio yeye. Somebody was being said is not him. Is not him. Oh, walishika mlozi alikuwa anawanga usiku ikakucha. Oh, anakutaniwa. They catch a witch and they catch a witch and he was naked. Sio yeye. Is not him. Uyo iko na amani ya roho. That person had the peace of them. Lakini kama uko mchawi, like if you are witch, ukisikia wameshika mchawi mwingine, and if you hear that they have caught one of the witches, amani umekosa. All the peace has gone. Unazani atataja na wewe. And maybe you never really, this guy is gonna mention even me. Unazani? Yeah, ametaja watu. Did he mention something? Ataji watu wenyiko anatembea na. Let them mention. Mumwambie ataji. At the present mention, kumbe anajua na yeye watamtaja. Really, you really know that you're. Wameshika mwizi. That catch a thief. Ameshataja watu. Did he mention thief? Ataja watu. Let him mention. Anajipitizia huko. He's just passing from there. Iko na wasiwasi. He's scared. Ambia Mungu nipe amani ya roho. Just tell God, just give me the peace of mind. Niokoe kabisa. Save me really. Jenga imani yangu. Build my faith. Huu ni mwaka wa majengo. This is the day of construction. Huu ni mwaka wa majengo. This is the day of construction. Na tutajenga kweli kweli. And really we're gonna build. Commitment. Kujituma au kujitoa. Wakati tutaanza kuongea kimoja ndo tutaingia ndani ya maandiko. And the time we're gonna start talking one by one, that's when we're gonna go in scriptures. Lakini ukipenda kujua sana. And if true, you wanna go deeper and you wanna know? Juu ya kitu plan. About something that is called plan. Utakwenda kuangalia vile Mungu aliongea na Jeremiah. And you're gonna just see how God spoke to Jeremiah. Ile sura ya 29 mstari wa 11. The chapter of 29. Ukiangalia hiyo ambayo nimesema juu ya imani. And if you see whatever I have said about faith, tumaini, hope, na upendo, and love. Tangalia ndani ya kitabu cha Wakorintho wa kwanza. You're gonna see in the first Corinthians. Ile sura yake ya 13. Chapter of 13. Na mstari wa 13. At the verse of 13. 13 wa Korintho. 13 first Corinthians. Kusaidia sana. It will really help you. Tukiangalia mambo ya commitment. And if we see about kujituma kujitoa. Ndani ya Biblia. In the Bible. Hakuna mtu anakuwa ananifurahisha. There is nobody to make me happy. Wengine wote wamejitoa. Everybody has submitted himself. Lakini kujitoa kwa kazi. But to be committed. Kujitoa kwa maono. And to be committed on the vision. Jacob, angali namba moja. He is the first person. Alipenda mwanamke. He loved a woman. Alipenda Lea. He loved Lea. Alipenda Rachel. Na Rachel alikuwa na dada yake ambaye anaitwa Lea. And Rachel had a sister who was called Lea. Sasa Lea. And Lea. Biblia inasema. Bible says. Alikuwa na macho yaliko hivi. You know, she had those kind of eyes. You know, if she wanna look this side, she gonna face one. And you know, the youth, whatever they are choosing or selecting, yeah, and they saw the oldest one. Akimwambia jambo anafanya. This is like jambo is doing like this. Akasema huyu sio wangu. He said this one is not mine. Wakati mdogo yake amekuja. And the time the young one came. Wakati amemwambia jambo. The time he said jambo. Akaona macho yana. And the eyes was really the contact. Akasema huyu. And he said this is mine. Okay? Uh-huh. Akaenda sasa kwa baba mkwe. And he went to the father. Akasema nimependa nyumba yako. He said, I really love in your home. Labana akamwambia, and he said, ni kitu rahisi. Very easy. Kuoa na kuoana ni kitu rahisi. To marry and to get married. Lakini unifanyie kazi miaka 7 tu. I want you to work for me for 7 years. Yaani unanitumikia tu. Just work for me. Ndio mali zote.
That is your Biblia inasema. And the Bible says, well, I might not like that. Dad, something like that. Dad. To give the Yes. So akamwambia hizo ndo zitakuwa mahali. And he told him that's gonna be the mahali. Na baada ya hapo, and after that, Biblia inasema, the Bible says, akajitoa kwa hiyo kazi. He committed himself. Kwa sababu alipenda mwanamke. Because he loved a woman. Na kwa sababu alipenda mwanamke sana. And because he loved that woman. Biblia inasema, the Bible says, aliona miaka saba kama ni siku chache kwake. He saw 7 years like just few days. Uangalie huo msemo vizuri. Understand? Ya kwamba aliona miaka saba kama ni siku chache kwa sababu ya upendo wa mwanamke. Because of the love he had for the lady. Niliwahi kushuhudia watu. And I was testified to the people. Ambao wanatembea kwa miguu. The people walking with their bare foot. Kutoka state kwenda state. Aye, from state to state. Niko nasema Afrika. I'm talking to Africa. Sinivo. Unatoka state unaenda state. You are coming from this state to that state. Kutafuta mwanamke. Just going there to look for you. Na unajua ile wakati. And you know that time. Akukukua Snapchat. There's no Snapchat. Ama text message. Hiyo text message. Hata ukituma barua ya Red Cross kuna wakati inapotelea mtu. Sometimes maybe if you send the letter of Red Cross, sometimes it may. Ni lazima upige safari. You have to walk. Niliona watu walitoka Baraka. I've been seeing people from. Kwenda kwa Burundi kwa papa na zee. They will go to Burundi to get married over there. Kabisa. Niliona watu wanatoka Burundi. I can see people from kwenda kuoa Baraka. They go to Baraka to marry. Gharama kujitoa juu ya maono yako. To commit yourself to that thing. Akafanya miaka saba. And he did 7. Akamaliza. And he finished. Siku sasa ya kupewa mke. The time that he has to be given the wife. Dance. Anambia baba yake mkwe kazi nimemaliza. He said, you know, I finished. Naomba sasa zawadi yangu. Please give me my gift. Naomba sasa kipenzi cha. Give me my love. Moyo umejaa furaha. You know, the heart has been. Anasema sijui siku ya leo. I don't know. Miaka saba imeisha. Seven years have finished. Hey. Kipenzi cha moyo wangu. The love of my heart. Baba mkwe anafika. The father now. Anamwambia, he told him, furaha yote yuko nayo. This all this joy you have. Ni vizuri sana kijana. It's so great. Lakini hapa kwetu. But here. Hatuwezi patia wewe mwanamke mchana. We can't give you. Huh? Hatuwezi kupatia mwanamke mchana. We can't give you the wife during the day. Lazima usiku. It's at night. Tumufunike vizuri. We have to come have her. Hawa amependeza vizuri. She can be. Wakati unaenda kumfunua kwako. Time you will go. Uwe umebarikiwa kabisa. You have to be. You so that you can be blessed. Kijana akasema kuna shida. The guy said no problem. Usiku sawa mchana sawa. During the day and night is okay by me. Yote kwangu ni sawa. For me is okay. Wameenda kule. They went there. Kumufungia mwanamuke. They packaged the lady. Pale pale. Anaanza kucheza cheza. You know, he was just dancing from there. Kama elisi anasubiria sindi wanampa Debora. Nachomekea tu. That's right. Ya kwa mpita wake da Debora. Shida. Amen. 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 Nachomekea tu. Usiseme ya kwamba wamempa mwenye akutaka. Alipenda dani mwada. Nimechomekea tu. Amen. Amen. Apige makofi ya dona. Ni vizuri tunacheka pazi. Ten. Baada ya hapo wakamfungia mwanamke. And then package the leg for. Nyuma ya hapo. And after that. Labani akasema. Labani said. Huyu wa macho milenge ndio tutapeleka wa kwanza. Yes, the eyes like that is one the one we are taking first. Akirate hiyo kazi. Because if this one didn't go. Ataolewa mwa hii joto joto ya mdogo wake. And he will just go in this atmosphere of the young sister.
wakamfungia matumaini yake. The target the elder one. Usiku. At night. Kufika kule nyahano anafurahia kabisa. You know, to read that, the guy is so much excited. Kuja kufunua hivi. Open like this. Aha. Biblia inasema akasema amenifanya. Anajiuliza amenitendea nini baba Mungu? The Bible was at that time. The guy, he was asking. Hakuna choice. Ndio akamwambia pardon sana. Said we have tulishindwa kukuambia. We failed to tell you. Asili hapa kwetu mdogo aweze olewa kabla mkubwa ajaoa. How is that? And I tried that. Wewe usikemea hivyo. You are just true. Ukipenda huyu, if you love this one, ufanye miaka ingine sana. You have also to work for another 7 years. Siniwaambia hii commitment yao mtu inakuwa inaniogopesha sana. I said kujitoa kujitoa kwa huyu mtu. The commitment mimi kunaniogopesha sana. I'm so much. Wa vijana wa leo, the youth of today. Hata ukimwambia subiria mtoto wangu miaka hii, only for 3 years. Ili amalize masomo. So that he finish school. Ah, bakia na wewe wako. Just natafuta mwanyiko tayari. I'm gonna look someone who is ready. Ama mtanielewa vijana. Do you understand me very well? Okay. Baba Recho kana anasema Recho wangu kuolewa bila hata diploma ya college hivi sio vizuri. Baba sincere over there. I can't allow that. If you love my daughter, unakaribishwa. You are most welcome. Lakini but mwache miaka hii. Wait for two. Alete hata diploma, even a diploma degree. Yeah, certificate, higher school certificate. Mie nikuwa nimesha kupenda, baba yako amekatala basi, mie naenda Iowa, niyapata mungi. Your dad has refused, I'm going Iowa. Wanamuku wako wengi Marekani. You know, there is a lot of things in America. Why should we struggle 2 years forward? Facebook kula amepata mwingine South Dakota. Facebook, you have somebody on this. Wewe unaona amepost harusi tu. You just see someone is posting the wedding. Wakati wa leo. Today. Hakuna mwenye anasubiria. Nobody do it. Kujitoa kwa huyu jamaa. The commitment. Akasema nitafanya miaka mingine sana. He said I'm gonna also do another 7. Ili nipate kile ambacho napenda. So that I can have what I want. Ili moyo wangu upate kutulia. My heart has to. Mapenzi nimetoa kwa Recho. The love that I have given to Recho. Siwezi kulinganisha na miaka. It is not worthy to the age. Kwa vile nimependa Recho. The way I have loved Recho. Siwezi linganisha na Lea. I can't even compare. Lazima nifikie destination yangu. I have to reach to my destiny. Lazima nifikie hatima yangu. I have to reach to the hatima yangu. At my destination. Ni Recho aitwe mke wangu. It is Recho to be called. Hata kama hii miaka 7 imeenda bure. No matter what, the 7 years has gone for free. Hata kama nimepata hiki kingine. Like no matter what I have said. Sijafikia kile nataka. I haven't. Ambia jirani sijafikia kile nataka. Ambia jirani yako sijafikia kile nataka. Na ni lazima nisonge mbele. Nitaongeza hesabu ya miaka. Nitaongeza ili nifikie hatima yangu. Sijafikia kile nataka. Na sitakata tamaa. Nitakwenda kusonga mbele ili nifikie kile nataka. Sitasimamia high school diploma. Haitanipeleka nafasi. Itanisaidia kujaza application tu. Lakini napenda niongeze miaka 7 mpaka niwe daktari. Sitasimamia hapa mpaka apige makofi ya Bwana. Hallelujah. Amen. Wangapi wanarizika na high school diploma? Amen. People, they are very they are good with the high school diploma. Unasikia nakwambia nimemaliza masomo. And you tell you that I have completed school. Kumbe ni high school diploma. High school diploma. Ya kumsaidia kujaza tu application. Just help you to fill the application. Itakusaidia nini? What that gonna help you? Uliza Azama mwenye wamefanya kazi ya walimu huko nyumbani. Ask Azama how did the teaching at home. Walitamani kuendelea. They wish. Kila mtu anapata diploma mwalimu. Kila mtu anapata diploma mwalimu. Everybody just having the diploma teacher. Tena tukikaa kwa Marekani unapata diploma warehouse. Unapata diploma warehouse. Tunaongeza miaka 7. We add 7 years. Tunaongeza miaka 5. Mpaka tuhakikishe kila kamilika. Apige makofi ya Yesu.
application. Not just application. Haujaitwa. You haven't been called. Umetoroka. You have run away. Yes. Simama. Start. Mpaka kielewe. Until it has been. Okay. Akafanya miaka saba. And in this 7 years. Biblia inasema. The Bible says. Ule Zelaba ni ule ni watari sana. Yes. Hakuna hata huruma mtoto wa mwenzako. No even mercy. Sa, kufika kule kunyumba. After reaching that home. Akasema nimefikia maono yangu. He said I have reached to my vision. Mungu naye akafanya vitu vya hatari. God did also something terrible. Tunamalizia hapa. We are concluding from here. Matumilenga akafunguliwa tumbo. And huyo huyo Machumilenge was opened the womb. Lea. And Lea. Akafunguliwa tumbo. I was opened the womb. Akas. Biblia inasema. The Bible says. Imamu imamu. Tukifika hapa. The things if we are here. Imamu imamu. Ya kwamba akamzalia Jacob mtoto wa kwanza. And he gave Jacob the first son. Kamzalia mtoto wa pili. The second son. Rachel hakuna mtoto yoyote. Rachel no kid. Akamzalia mtoto wa tatu. He gave also the third kid. Anazani vile Mungu amemfungua tumbo. And he thought that like the way God has opened the womb for okay, him. Okay. Mdogo wake hazai kabisa. And the young sister really is not giving birth. Anazani ya kwamba mume atampenda sana. And she thought that the husband gonna love her a lot. Lakini hata kama aliendelea kuzaa. And no matter what she continued giving birth. Na Rachel alikuwa hazae kipindi. And Rachel were not giving birth. Lea ndo alikuwa macho mabaya ndo alikuwa nazaa. Lea was the one who was giving birth. Akazani vile anamzalia. And she thought like the way she's giving birth for him. Atapendwa sana. She's gonna be loved. Lakini hapana. It was not like that. Upendo wa mume ulikuwa kwa yule. The love of the man was at that person that their heart was. Ndio unasikia anapanga watoto majina, anapanga wataitwa Ruben. Ruben ina maana tutaongea wakati tutafika. Ruben mpaka akafika wakati. Until he reached to the point. Amezaa mtoto wa nne. He has given birth of the fourth kid. Amejaribu kutafuta upendo wa mume. He tried to find the love of the man. Aone. Doesn't say it. Akasema. He said. Mtoto wangu sasa. Now this kid. Ni jina nitampatia. The name I'm gonna give to him. Nitamuita Praise. I'm gonna call him Sifa. Ina maana nitasifu Mungu wangu. That I'm gonna praise my God. Na wakati alipozaa huyo mtoto. And the time she gave birth that kid. Hakuangalia tena upendo wa mume. She didn't care also about the love of the watoto wote. Because she didn't see. Akaanza sasa kutafuta upendo wa mume. And she start looking the love. Akasema hata kama niko matumilienge. He said no matter what. Hata kama uniangalilie. No matter what you want. Siku ya leo. But mtoto ambaye nimezaa nitamuita Praise. Ndio unasikia inaitwa huyu Sifa. That is Praise. Ndio atakuwa anakaa mbele. He is the one. Wakati wana wa Israeli watakwenda kupiga. Walikuwa wanaenda na wimbo wa Sifa ambao unapresente mtoto wa Machomilenge. I think the child of the Machomilenge. Mungu alimheshimu sana. And God respected. Mungu akampenda sana. And God loved. Mungu akasema ya kwamba God unaamua kunisifu. The way you have this. Nani nitakuheshimisha? Myself I'm going to make you being respected. Kama tunasifu hapa. And if we are present over here. Ni source. Ni chanzo ya mama. Lea of that mother Lea. Alikumbuka kumsifu Mungu. She reminded to praise God. Na Mungu akachukua hiyo kitu. And God took that. Akachukua huyo mtoto wake. And took that. Akasema ndani ya taifa lote ya Israeli. And he said in
ndani ya watoto wa Yakobo wale 12 huyu praise this praise ndo atakuwa yani kabila la la Yuda the tribe of Judah ndo litakuwa linaenda mbele that's going to be the tribe that's going to be going kuniimbia to sing kusifu ili kufungua njia mahali popote unaenda hata nikwambie siku ya leo haijalishi familia imekutupa haijalishi mume amekuacha tafuta roho ya Mungu sifu Mungu usiku mchana naye atakubariki God will bless you tafuta roho ya Mungu unaweza kuwa upate roho ya marafiki unaweza kuwa upate roho ya Bwana roho ya mke tafuta roho ya Mungu fetch the heart of God. Judah. Akasema huwa ataitwa Judah. And he said this all will be called Judah. Judah inamaanisha sifa. And the Judah is called praise. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Tunamaliza. We are waiting from there. Mwaka huu. This year. Tutapata support kubwa sana. We're going to have a very big support. Support kubwa. Yaani msaada kubwa. A very big support. Ndani ya majengo tuko tunajenga. The construction that we are doing. Na ni msaada wa Roho Mtakatifu. And it is the help of the Holy Spirit. Hallelujah. Biblia inasema, the Bible says, huyu ataitwa msaidizi. This is going to be called a help. Hakuna mahali tutajenga. No matter there's no way we're gonna build bila huyu supporter because without this support, ambaye ni Roho Mtakatifu that is the Holy Spirit hakuna kitu tutajenga there is nothing that we're gonna build bila huyu supporter without this supporter ambaye ni mke that is the wife hatutajenga familia we are not going to build the bila msaidizi without the help ambaye ni mwanamke that is the woman sijua kama mnanielewa I don't know if you can understand hakuna familia ambaye itajengwa that's gonna be built bila mwanamke without a woman Mwanamke anacheza na nafasi ya Roho Mtakatifu. The woman is playing the part of the Holy Spirit. Amujalisikia vizuri na understood me very well. Mwanamke anacheza nafasi ya Roho Mtakatifu. The woman is playing the part of the Holy Spirit. Ndani ya kanisa. In the church. Mwanamke. The woman. Anafanya kazi ya Roho Mtakatifu. She does the work of the Holy Spirit. Ndani ya nyumba. In the house. Mwanamke. The woman ni msaidizi wa maono she is the helper of the vision ni msaidizi wa maono she is the helper of the vision ndani ya kanisa in the church tunaye Roho Mtakatifu we have the Holy Spirit ambaye ni msaidizi wa maono that is the helper of the vision ndio maana Mungu alisema that's why God said mwanaume huyu hataweza peke yake that this man will anahitaji msaidizi need the helper Yesu akasema Jesus said Kanisa ambalo ni mke wangu the church that is not Sitaliacha hivi I'm not going just to Sitaliachia msaidizi and I'm going to leave the help tunahitaji huyo msaidizi we are looking for that help Hallelujah Amen Heshimu mke wako sana respect your wife Huyo ni Roho Mtakatifu ndani ya the Holy Spirit in the house Unaona sauti yao vile inakuwa soft You see how the voices are very very soft Ni vile vile Roho Mtakatifu anaongea. And that is how also the Holy Spirit. Roho Mtakatifu hawezi kukufokea. The Holy Spirit can't come with the force. Kukufokea hapana. Like to mock you. Anakuambia tumacha. You just tell you stop. Usiguse. Don't touch. Karoka ndani huko. Kaka sauti kandani. You know the inside voice. Ni vile vile mke wako. That is how your wife. Ukileta mipango yako. Whenever you have brought your plans. Papa Emmanuel Sanzifura. Papa Emmanuel Sanzifura. Anakuja kwa Mungu. Napenda kufanya hivi. I want to do this. Mke anashuka tu kadogo. Just a little bit. Ah, hiyo kitu sijaiona vizuri. Nothing is not good. Kasauti kadogo. You know, just a little first. Roho Mtakatifu. The Holy Spirit. Mama wa nyumba. The mother of the house. Mwaka huu. This year. Ndio mambo tutaongelea. That is the thing we're going to talk about. Kwa hiyo 1 2 3 4 5 6 7 8. It is one up 8. Kwa hiyo kuanzia wiki ijayo, starting from next week, tunaanza section ya maono. Now we're going to start the section of maono, vision. Na hiyo maono and that vision tutaiongea muda wa mwezi mmoja. We're going to talk it about 1 month. Mwezi wa pili tunachukua plan. And the next month we're going to take a plan. Na mwezi wa tatu
And the third month, tutachukua imani. We're gonna take faith. Mwezi wa kufuatia tunachukua tumaini. And the other month we're gonna take our faith. Baada hapo tunachukua upendo. And after that we're gonna take love. Baadaye tunachukua commitment hii tuliongea kidogo hapa. We're gonna take the commitment. Na baada ya hapo tunamalizia na supporter. And lastly we're gonna finish with support. Kwa hiyo yote ambaye atapata kibali, everybody who will have the ability, tutakuwa nampa topic ndani ya hizi topic. We're gonna be giving them the topic. Tusimame tumalize ibada. Let's stand up and wind up the service. Kama kuna mtu aliacha simu hapa, there's somebody left the wiki iliyopita, last week. Kuna simu hapa, there's a phone here. Kama ni iPhone hii, this is the iPhone. Ya mwene nayo ata muona Papa Nazen, the owner of the phone gonna see Papa Nazen, na atapata simu yake, and gonna have the phone. Bye.